Yo guys, I go by the name Silver Dizzy. So leo tuko kwa channel ya Chairman TV. So manze leo nimeka hapa na guest manze mwenye channel. So au sio manze? So mzae uko aje? Mimi niko poa. Ko fresh? Niko fresh. Unaendeleaje? Inaendelea smart. So hii rumors tunasikia huku online ni ukweli ama ni aje? Hii story ilikuwa pesa ya church nimeweka. But hao watu walinipea ni wapee baada ya miaka 10. Sasa wanakujia pesa na mimi siwezi kutoa saa hii. So ulisema tu wewe uimange ama niache. Hii pesa waliona nilikuwa na demu fulani tulikuwa naye tumepiga prank. Ndio demu sasa walimaliza ni kama nimekula na yule demu. Pesa na sihitaji na tulikuwa tumeangri hii na yeye tumeandikania. So miaka 10 kiisha ndio wanakujia ndoa yao. So uko online uko nje watu wanasema ati wewe ulipata ngamshiva nze mpoa wako mnakula naye do nini kumbe iko kwa hivyo. Sasa tulikosana na pasta juu pesa iko kwa hivyo. Pesa nimekula sikatai. Lakini tumekosana na yeye juu muda yake ingeweza nyatuliangili. Wangenipea muda wangojee pesa nikipata nitawapea pesa yao. So hapa mnaweza niokolea aje hapo juu sasa mimi nashindwa nitafanya nini. So mzae aliamua tu. Wewe uliamua tu kule do. Ya nimebakisha ni kidogo sana juu mwenyewe. Fans. Kumbe mzae alisema yeye aenda piga sherehe na pesa ya church. Mbona unafilaje ukiwa umekula pesa ya church umekosana na pastor? Unajua by the way na vinibaya juu pastor amekasirika hata niongeleshe kwa hiyo pesa. Na hiyo pesa nikikula tulikuwa mpango na yeye nitamrudishia sikatai. Lakini naona ilikuwa nimetumia nikijua tukifika hapo nitapata ile pesa nirudishe. So wewe sahi tunaongea sahi uko na pesa ngapi yenye imebaki kwa hiyo do? Sahi yenye imebakisa ni kama 52. 50k. Actually kwani ilikuwa do ngapi? Walikuwa wamenipea milioni 2 tu. Wake. Guys. Milioni 2. Ilikuwa milioni 2 tu. Wake. Mimi ndio chama ni watatu. Kwani hii do imepotea lini? Hii do imepotea baada ya miaka 4. Miaka 4 ushaku guy. Mzae, kwani wewe? Na maana uko na kitambi we? Hapana, unajua hii pesa. Pasta. Pasta ndio ido yako hapa ndani. Ndio yako ndio hii, ndio ya. Siambie pasta. Ndio yako ndio hii. Unajua unachoma pasta sasa hii maji yako atasikia, anasikia moto juu ukimwambia hivyo. By the way, ya fili poa. Pasta amekazilika na washirika wao wengine wamenunuzia mikono. So by the utafanyaje urudishie odo? Hiyo pesa mimi kwa naona wanikonjee. Hiyo miaka ikiisha nitawarudishia pesa yao. Hata kama itakuwa na interest tabidisha. Lakini si mnisaidie kidogo katikati na sawa waongezee ni wape kama ni milioni 1. So guys manze huyu ni mzae na baidha umesikia alikuwa baidha na nini alikuwa anapenda sherehe. So manze kuna namba hapo chini kama unaweza msupport tumtumia dikachwani hadi 10 bob ile alipei pesa ya chat na cheki. Jodi ndogoda takublee sawa sio. So mzae. So hiyo 50k uko na plan gani for now juu? Pastor for real, pastor. Usikue na stress. Atakupea amekwambia ungoje atakupea nini? Atakupea hiyo do sawa. So tulia. So hiyo 50 utampea pastor ama utakuwa tu naye? Hii 50 pastor alisema hawezi kuchukua. Kwa hivyo unaona ikikaa nitakula juu niko na shinda. Yes ikaa tu. Nitatumia. Lakini kama saimu kiniongezea ikuwe milioni 1 naweza nikampea nusu kwanza tumiane. Ukipata hiyo nyingine. Guys. Hapo mnasikia vile mzee anaongea. Ya sasa yeye amesema tumuongezee ikuwe milioni ngapi? Milioni 1. So kuna namba hapo hivyo nimeweka hapo chini. Make sure umesubscribe kwa hii nini na make sure manzee umetuokolea ili tupate vile mzae. Mzae anaweza nini? Anaweza pata na nini ya kulipa hii do manzee. Milioni 2 si mchezo. Na wewe kwani wewe ni nani alikwambia ukule hii do ya huyu pasta? Iya pasta. Nipatana ndio. Huyo ndio naye kumbe nikampea pin. Sijui aliniingiza box ana akajua pin yangu. Sasa tulikuwa tunatoa kidogo tunatumia zingine anatuma kwa nyumbani. Nikuja kustukia zimekuliwa. Naenda kuisha. Mmoja na kitu. Huyo demu mwenyewe ako wapi? Huyo demu mwenyewe hata saa hapa saa hii. Ujui place yako? Sijui place yako saa hii. Jina yake ID tunamuita Joan. So Joan place huko. Joan kufanya fiti. Au kufanya fiti. Joan, au kufanya fiti. Imagine mzae kama huyu wako na watu hii nini? Oh, kisha kuja ushamuingiza box. Ushakula Joan. Ukufanya fiti. Au kufanya fiti. Joan.
au kufanya fiti for real. So mzae unafilaje sai? Ah mimi nafili vibaya sana juu. Sasa hiyo pesa siwezi iona na amepotea simuoni mwenyewe. Sinaoni kuna shinda saa hii simuoni. Na yeye sinisaidia niulize hata kama ni nusu simuoni. Wewe unaniambia sasa mtanisaidia na kidogo kidogo ama nitasaidikaje sasa? Joan. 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 Hey, rudisha pesa mzae. Actually guy, Joan. Ah. Manze guys. Hapo nimeweka hapo namba. Make sure manze umetuma ka kitu manze. Make sure you subscribe, share, like and comment manze. Kama mzae umesikia vile nabonga manze. Make sure ume subscribe and share manze. See you next time. Boom.